harithi ne mrumshe wanyumeni wahahe omwelewano nguo jadidi. Mayasmina hashindiha na ukaya kwa jo tamani usonimwe mrume wahahe ya hunde uziro hema haba ya mbonzi ya silisi ya wafungata. Harithi mwengoni mausiku hafanya mjimliso wa isabu hamabidwa ya ibalia baada msafara ya ufanya ushini. Badala ya faida, hadiziwa ni hasara huliho owinje wa he izindu ya balia zila waho la diwani kitu adahu. Ama kwa wakati, pingo mzima, harithi ya jutuhu mumru ndaye fatuze hofikiri ya mwanzani wahe ma Yasmina. Haramwevuli mruni harithi ngodahoni wakatika omu ma Yasmina ngodikwani. Hamara handani, rangu yalula ya mrumshe wanyumeni wahahe, baba harithi mzee karihila. Hizo ya nshio mizo yao nao, hano huenda ya rongowe yene mwana hahe, waliho mwana mwana usoni mwambaba, laukana ngena maha ya ujuhu. Mba kuzi? Nifanyi haji mkuzi. Salama kuzi. Narizuwa nuli yu. Njema? Tasi. Kwa lilo muwali siyele lo, ranzi inajari mwali dahula nyumeni linu, njato paru wanao virara mwazina angazino. Salmina, tabu kuti mwade kwa zazidi, mama katina. Nanti mtu kabijani ujomba habari. Ewa, vanu mbaba, mboni huonao wakanti wanivauso, ngamhisi o wakati, wadu nitualiza, yema ulida ya Sharifal Anami. Mguna nze ike uwanzani wa hatu urejei. Haukamba bana mwana uwanzani wazama. Tami kwezi bumbaba riwazao mahamili wa nusu na gunalo la mayasmina. Na tuparohu na nafikira na mina wira hadisi. Sha, haini wakati na joda honi, utuhuna rungu unabie. Harithi timzani waili. Imwana mfuahu mjaza nge ulaya yene mrume no wana. Sabuzi. Na mwasulishe kumwa benzi. Mwaha ata mwaha ndu ya nandishi yao barua. Toi unumu hawatanu kajato jana to mwona. Almuradi timsuami. Yeba anu harumwezo pia wala maya sina ngeda huu. Mbati maya sina. Eka ishi yae wafsiu. Maya simina. Wabaha yoko luka ni hata safu kaira lu ya kuja hundahon. Hai. Yeba anu nyi malaika. Yeshu tia tohu jangia hezi mnanyungo kodziho. Asha. Ngasina watoto waidi, mtu mzima mofua na upasi, na mru mzima ikawa yoshulia na upisi. Uwari mrengavu la mjini hae mazani waho mze hadumu. Ye mka mziane mwana hangu, ai, e wando hazi waidi, wumda ujima ele bumnyawe. Anubu mbaba wando wakati, shake jaka wula zimuri fanya nungu hamandizo, wakabu ngaritua wa ramazinji. Yengu ambu haina hali yonzi mgunge irathi ya ukayae maestrehi yayo uduya fanya mrumshe na wana watu wa haho na mrumshe watumanae wazayanae katina mrohazi hata mzima hodahoni. Ike kweli urenge mhazi wa nyumeni umuhe nteo dukani makarani ya kihama mtuana izoti haki bomwana. Ema surufu ya sindiziwa. Zentihu ya futiwa. Tihaki. Tihaki. Sha. Shawiri ya mwihito. Mtu amba ulente mrumusha haho. Haukaya. Mbaya haho mze milani. Uonde mbaba ya nzaya. Hakana wanruwashe wararu. Nao. Kwa jaka hushiliana. Haukaya kwa jujibiwa ya lolewa. Ama. Kwa jaka nkudu. Tidiwa zibumwana hangu ukaya. Yemrumusha haho wi makarani. Tindo hao. Tinda sira huzaya kwa himili endula inu. Zosta buzi mbaba. Mjitungu wa mwende mbiziwa, mwende muka uyenshi hule nzo famiza hanyo. Sabuzi. Mtu hambia izo juwao hanami. Izo njo hambia ndokaya ya juwa mwando ti mjizi. Sabuzi. Mjizi ndia juwa mwisu. Ndia uzisa wa juwao izo ya to juwa. Ndia eshelea ya boya kaya kabla ya boya liyo. Ndia hishimu ya tabibu
yambonesa wakati ya katambani. Ah, ngamwendo ba, ngamwishi wanruta wa wajao. Mbawuti mayasmina, zindeza nyakati ya kuhuja, kamdunge karbono nonadi. Hai, uendai, mayasmina ufanya? Njema. Ai, barizo muzandru? Njema kwezi. Yengawe mnono? Ewa. Ale wonto jauni pishie mbamhugwa nazi nja upari sabano? Zani, nchoko dukani nangubo taseta wa. Yula kukuwa watoto nge mnono, wanio pira mbabo dukana jani, ununonga minamudami jinja mwona? Aa, ngo juo, ngo sano harize mfiyasha, yala magunguno katu kiru nyongoha, nuhadu sana indambabi inali mbamhugo, ndele heli yali obo mnyao. Arjoho na nafsi kwa saya, bae mdutuo hanadi. Ewa, abono mba wema kwezi. Ewa marhaba. Ah, mbabo salama. Sijibu waja hunle lwa. Aya, sana. Kana mdore shelea. Ah, kalutu mdi wazani. Aya. Weshe kuishia. Na. Ambia mbabaho ya tido pari mwana hangu ya sina. E mdu mduhazie kahadi waza badala ya Yasmina amba ya sina wangu toka hapa wale bingu. Mwana hangu ya paro Yasmina, shati ya sina. Na leudu hana. Nguna nzaikia kahuja na heri ohangu. Itike mzadza huwa naho, hamnika ilimu haka huja ya ntini. Ilimu ina uja utinieza barindi. Izu wakaanza kutahunda. Almuradi mimi, bula mna haramu kalindreme. Sisie kabila hatu, kaifailwa ni masahiri hawi ilimu. Njadwa uka ya nge waharumu wa wana nrungu wa batani hamada wana. Ima Yasmina kutuanza uone imbabaya nza ya johangu. Mastanjabu halisi. Ima Yasmi, vurumu wangu bae. Enda vurumu wangu bae. Banga bo muhimu za kwamba. Aya nso kensi. Tafadhali. Kansi. Sami. Ndokaya undumisha hangu. Kabla ya siululana. Haina mzima ngujuo ndro. Ngujuo hanamna jema. Ye martaba. Omwendo. Omjibalio. Nana ye namna ye mwananya ya fikirio. Izurafanya sowaili. Alama nkuu. Yaho umaminiano. Hafasiri ya ukaya kwa lazimu baina ya hatu ya kane tuhma usoni mwamananya. Umfanungu wa walo ya. Arangundu hulo lana lelo mzadzaho wana hangu ngodahoni. Wende wa miliki zedwa manapia. Nga mina mwezi manu. Nga mwishio zinji zihusuyo mwishiliano wa haho na mwana wa mzemi milani. Almuradi nga mina bandhi za nshahidi. Imibu harithi. Zinyanzo na honesa pia kutina uaminifu nami. Ingwa ambuwa tina matiziwa nawe hafedha. Mihuanza mduha na hindu. Labda. Amanga minataradudi. Siha. Ha. Sume barua iyo. Isome hakunishie. Tafadhali eka wanzo isoma yangu nawe. Soma ya barua yomkanabaraka nishidie. Bismillah. Na iwaswili majazamzam. Ema kalima. Howeshelea marahaba. Sia parisa, heka doi alingana na we, wanere yayo. E mungu baraka. E, soma barua, soma barua. Ni mapesa zi 65,000 franzila zitosha. Evanu mze harifi katupa shiambabi. Gamtambiho wonso huona na mi yesamdienu. Sina ukahuna. Ah. Mze harithi nga mbuzi ya yabo. Utsende hule. Tikanza uone mfano nga minabandwi za stishihada. Za hena mnekao dunibira uhudingoni. Eleo buma Yasmina nga mimze. Haluwa haka na haki. Ezi nuzilanda huu. Buma faze mbi. Muhamaye mbe matui wajilia. Buwasome baru wa kuita mro hawa inambuwa. Shangu nifanyo madhara uihenti wa mezajuhu dukani yangu. Almuradi buma Yasmina. Nga mjuka nabeshelea jinji. Lahi zenjema wanifanya. Sheza la wana nebaruwa inu. Zita hiza huifubani hangu. Vanu engewo imdubani hangu. Hamaha. Hauhasheo. Haumdulo na bamana. Wallahi. Labda. Tuyo stafiru na mbeukaya. Vanu huka hubisu lwane waibuka. Abanshe tuwane hao birliwa matoni. Gamu huswami. Ama,
Alafu yabo ngo nibo ndingo wane zahabu harithi. Kweli bu harithi ngo hundo rohu yauni unambia uka ima habanzo nyanzu zahangu nawe. Basi bu manzani wa nike bahati ya mwiso wani vadingo nsuamini uhunda mdrian lole tena. Yabo bu harithi tita ihamino wana na nsuamini ukangabo mwanamma hangu ujonibiria. Nga mwazo buma Yasmina ukaya kwa wajibu za kimrumshe na tufanya usoni mwaho. Lakini, izumru ya fikirio nezijirio duwe wingu nshwe vandishanti. Huni daba. Zikwamba ukaya baina hangu nawe, kunzia ya ukaya mimru wa uhanyisizi wa mahaba na mru. Njadu ukaya zenyanzo wakawanifanyia hata naturuku ya mrumshe no wana yala mahaba ya biashara. Vanuti shiezo, mrumshe ya uja ukolwa nibwe. Mrumshe ya uja usubilwa ni shetwani. Jabu kusi wanra ume, si uundwa nirungu hamadizo. Ama si ukaya umongo uliounu, udone nge mapesa hangu, wenika mwanashe wangu, hau mwana hangu. Hasha wakala, tinda yabo. Enda fikiri, vangu niende na vumzeshe fuba. Wakati hiyo, rijere jela narinika ni jawabu. Buhari, na. Buhari. Mshidio. Nga mihala lioso ni mwaho. Leo. Baike ujo hunda nga mruma. Jua Buhari thi, zendongo zinu zendwe jula. Amjo ufara zensuno mwahaze jaja. Karadho mkana baraka. Beja zinu kazina ujiri tena. Nga mkubali wa uziru nilopoto nafanya. Nga mjuo wadiziwani watuka uzilinda. Sha. Hamara ya saya nike bahati ya mwiso. Ngamwendo. Ngamwendo buma nafasi. Baki udo fikiri. Nami navumze roho. Bea dua ya hoana ni mrumisha hangu inisibu. Ngamwendo. Ba watoto tsangwa jao. Watijeweshi ya natuka hanza. Hawa onutuza masulaha.